Asante sana. Momos jaka baba. 1 hour. Na mimi leo nimekasirika zaidi. Kuona birthday ya Raila Amolo Odinga, president ya Kenya, mulinipigia kura. Ati polisi wamekosa kazi, wanatubia keki, tiaga keki. Yani umekosa kazi, imefika baki wakati, minafaa muende mufanye kazi, penye baba Raila Amolo Odinga, anafanywa birthday. Birthday ya Raila Amolo Odinga, kijana mdogo. Mwenye kuna 20 years. Juzi Raila Amolo Odinga alifikisha 20 years. Kijana mdogo. Mwenye msemeru kuna tuma watu. Aende tume tear gas. Kwa keki ya baba. Keki ya baba. Mwenye alituma tear gas. Kwa keki ya Raila Amolo Odinga. Juwe tumekulaani. Tumekulaani. Ada kama baba jaunga tumekulaani. Kijana mdogo Raila Amolo Odinga keki yake inatumia tiagas. Kama nani? Tulikuwa tumenyamaza. Tulikuwa tumenyamaza. Lakini atota nyamaza sasa. Atota nyamaza. Juu tuliona tulisema kila mtu acheze kwa mlango yao. Sisi watu azimio tunacheza kwa mlango yetu. Ya azimio. Lakini tunaona watu wa UDA wametoka kucheza kwa mlango yao, wanakuja kucheza kwa mlango yetu sisi watu wa azimio. Baba Raila Amolo Odinga, tulisema hatutaki maandamano. Lakini William Seru na Kasau wanataka tuende maandamano. Tuko ready. Baba tukari kwenda maandamano. Kama tumenyamaza, keki yako baba, keki yako inatupia tear gas. Keki. Ya keki ya 100,000. Mtu ananyeke nyeke anakupiga kasa. Keki ya 100,000. Mtu anatuma polisi, anatuma polisi, aenda tupe tear gas. So inasikia president anasema atataka kujenga nyumba. Piga hesabu, ukitaka kujua wewe mpiga kwa wewe ni mkubwa. Aende jenge sokoi huko. Kenya mzima. Aende jenge sokoi. Kenya mzima. Sokoi huko. Kenya mzima. Rift Valley.